mpaka juzi kuona huyu ndugu yetu anaitwa Malala juzi amefanywa secretary general wa chama cha UDA. Alafu hata hajakaa kwa ofisi siku moja, anaenda Eldoret anaanza kutoa vitisho ati chama cha Ford Kenya, chama cha ANC, chama cha Maendeleo Chap Chap ati tuvunje tuingie katika UDA. Nataka tuseme leo tukiwa Makindu, ijulikane Kenya mzima, nikiwa kiongozi amechaguliwa chini ya chama cha Maendeleo Chap Chap, hatutavunja chama chetu. Hatutavunja chama chetu, lakini tutakuza chama chetu. Bali acheni kuharibia mheshimiwa rais. Sisi tuliingia hii chama, tuliingia muungano wa Kenya kwanza kwa mwaliko wa none other than the president. And the president has not said anything to the contrary. Tu wakati tuliingia tulisikizana na mheshimiwa rais kwamba chama, kila chama kitajisimamia. Ni kama boma. Kila mtu ako na nyumba yake, huyu ako na nyumba yake, huyu ako na nyumba yake. Wakati tunataka kula pamoja tutakutana. Hiyo ndio koalisha. Ama namna gani? Kwa hivyo tutangaze kwamba wanaharibia mheshimiwa rais. Uwezi kuwa mheshimiwa rais pande hii anavutwa na upinzani, alafu sisi wenyewe hapa ndani pia tunamvutia chini. Nafikiri hapo hakuna akili. Hapo hakuna akili. Inafaa kuwa sisi ambao tuko katika muungano wa Kenya kwanza, tunamsaidia mheshimiwa rais kuzima moto, si kuwasha moto. Ama namna gani? Na hivyo ijulikane kwamba juzi tulisikia watu wakisema kwamba we sabotage President William Ruto from outside and from within. And we think the people saying these things are part of the saboteurs who do not want the president to succeed in his agenda. And so we want to warn Mheshimiwa Malala, the things that you are doing amount to sabotage. You are sabotaging the president. The president has a very big agenda. Watu wanataka maji, watu wanataka barabara. Kenya gharama ya maisha imeenda juu. Mheshimiwa rais anataka kurudisha gharama ya maisha chini. Ama namna gani? Kina mama wanataka mheshimiwa rais juzi alilaunch, relaunch women fund. Kina mama hapa wanataka wapate pesa. Vijana wanataka kazi. Hiyo kazi yote iko kwa mikono ya mheshimiwa rais. Alafu wewe unasema ni secretary general wa chama cha rais, alafu unaanza kuleta vita kati ya boma ya rais. Sasa unamsaidia ama unamsabotage? Si hiyo ni kusabotage rais. Kwa hivyo we will call saboteurs by their name. Malala, you are a saboteur. You are sabotaging the president. Na tunajua umetumwa. Na wale wamekutuma tunajua pia ni saboteurs. Na ujue kwamba sisi katika Chap Chap, na najua huo ndio msimamo wa chama cha Ford Kenya cha mheshimiwa Wetangula, na ndio msimamo wa chama cha ANC cha mheshimiwa Musalia, na ndio msimamo wa vyama vyote vinazounga mkono mheshimiwa rais. Hakuna chama itavunjwa.